Le mangen go.
kukubura mabande hivyo. Mwazo wame njita elfu mpili. Mwagiri wale kwa teki zekutura ni ya. Elfu mpili zi mnyo neni ngu. Le mwange kukubura mabande hivyo. Mwange kukubura mabande hivyo. Lakini nge kukubura kipana nda. Opio kapeji. Mwame niki mnyo ni. Nani yapa nanda ni ya. Hamuni se. Ya mama itagoni ngi se. Excuses chekune. Ideas chekune. Ini baru kita kau tawar itu lagi ni mami. Mau guna nasi rehan juga kan? Aku guna ideas. Jadi nampak orang tanya sahaja aku mau cut dekai. Aku suruh sih gila. Nasi lagi. Lagi.